Wewe uwezi kumwimpeach makamu wa rais. Makamu wa rais alichaguliwa na wananchi. Wananchi ndio tulimchagua. Sio wewe. Wachana na wachagua. Wewe una uwezo kupeleka mswada kwa senator ati wemwimpeach mwa makamu wa rais. Wacha nikwambie ukweli, ukweli unachoma na ukweli unaua. Watu wa makamu wa rais walipigia rais kura. Watu wa rais walipigia makamu kura. Kama ni kumuimbiki, kama ni kumuimbiki, wote wawili waende nyumbani. Hata yatoke, Ruto atoke kwa kiti. Na wewe makamu wa rais, rudi kwa crowd, rudi kwa raia. Sherehe inasema raia wako na nguvu. Bila walikuchakua, hatu wende kacha makani, tutakuchakua. Tutakuchakua. Uso kutamaka. Sisi kama bunga na mwanini mashinani, kazi yetu kukosoa na kupongeza. Lakini ukiicha wrong side, tunakataza uwaza kwamba umefanya makosa. Baba wetu wa taifa, usipo rekebisha, urudi kwa Kenya, 2022, tutakupeleka nyumbani saa 12. Hata si baba, ana huruma na watu. Saa 12, upanga safari. Ruto ni baba ya nani? Diri ya Dan, siya mtu mwingine. Diri ya tesa mtu mwingine. Nimeshukuru makamu wa rais na wenzako wameenda kotini kupinga. Hiyo ni mali ya Wakenya. Mtu mmoja au kutokesha wawili watatu. Wendi wa saini wauze mali ya Kenya. Pale nyorisema kwamba kama watafuata maagizo yako utajiondoa. Sasa sujiondoe. Bona unataka kuhesabiwa kama kosa ya watu wengine? Atoke.